kwa sababu ndipo tutapata neno. Blessed are the ones who are blessed. Hallelujah. Amen. Mungu abariki sana. Zambi apambo la vino. Yesu apata biga shukrani kwa sababu wewe ni Mungu. Asante papa. Ulisema hautatuacha na ulitutumia msaidizi ukatutumia ambaye aliyekuwa amejitoa akapigwa akasulubiwa akainuliwa kama nyoka ya shaba ili tunapomtazama tupate kupata uponyaji. Asante baba. Najua sisi wote tunatuona na kila mtu anamjua shida anazokuwa nazo. Acha vile ulivyonyua nyoka ya shaba wana wa Israeli na wakapata uponyaji. Acha na sisi tupate uponyaji Mungu kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Nikiomba hivyo Mungu najua utatenda.